Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah Alhamdulillah. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام والحمد لله الذي هدانا بالإسلام والحمد لله الذي أرسل محمدا بدين الإسلام ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد عباد الله أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام عبد الله بن عمر رضي الله عنه alikuwa akiingia sokoni hanunui wala hakuna kitu ambacho amekuja kuuza kila mara anaingia anazunguka soko alafu anatoka baadhi ya maswahaba wakamuuliza Abd Allah ibn Umar kila mara unapokuja sokoni hapa unazunguka Hatukuoni ukinunua wala ukiuza. Unakuja kufanya nini hapa? Abdullah ibn Umar anajibu anasema Innama ji'na linusallimu ala nasi fakat. Hakika tunakuja katika maeneo kama haya kwa ajili ya kuwatolea watu salamu peke yake. Yaani Abdullah ibn Umar anajua fadhila na umuhimu wa kutoa salamu alaikum. Anazunguka soko, anapita mitaani Sio kwa jingine Ila kuwatolea watu salamu Ndo mtu Muhammad sallam alipoulizwa Ayul islamu khair Uislamu gani ambaye ni bora mtu kuitekeleza Akasema antutimu taam Ni mtu kulisha chakula Lisha watu chakula Wayutimuna ala hubbi Wayutimuna taama ala hubbihi مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ليش تقولا كيش يمتم يقسم وأن تقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف كتك وإسلام لك وبورا نكم تولي أمت سلامك وأنا يمجوا ناوسي يمجوا مدام يعني مسلم Donaona Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya anasema katika alama za kiyama itafika wakati waislamu wanatoleana salamu kwa wale watu ambao wanawajua peke yao. Madamu huyu mimi simjui siwezi kumtolea salamu hata kama ni ndugu yangu Muislamu. Na wallahi hii ni alama ya kiyama ambayo imeanza kuonekana katika miji yetu hizi. Tembea katika mji wa Nairobi hii. Nenda katika mtaa wa South C, mtaa wa Pangani, mtaa wa Isili, nenda Jamia Mosque. Assalamu alaykum inaelekea kufa waislamu. Kuna haja ya kuhuisha hii sunna ya bwana mtume. Hii ni nembo katika nembo za Uislamu. Yaani leo unamuona Muislamu anakuja na anaona wazi unakuja kukutana naye. Anakulenga wazi tu ili wewe usimtolee salamu na yeye pia asikutolee salamu. Na lau utamtolea salamu saa nyingine asiweze kuitikia. Na lau ataitikia, ataitikia kana kwamba hataki. Kama ambaye hataki yani. Na saa nyingine unaweza kumtolea mtu salamu akakwambia unamwamkua salamu alaikum, anakuambia fiti bwana.
waliadhu billah. Yani assalamu alaykum leo katika mshtama zetu wa Islamu inaelekea kumalizika, na hii ni katika jambo kubwa katika umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua jina moja wapo katika majina yake, akatupatia sisi ili tuweze kueneza katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba huwallahu alladhi la ilaha illahu almalikul quddus assalam. Assalam ni katika majina yake moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Ametupatia sisi ili tuweze kueneza amani katika ardhi. Leo mtu anapokutolea salamu anakuombea dua wewe, anakuombea Mungu. Assalamu alaykum maana yake amani iwe juu yako. Sasa mtu anakuombea Mungu na wewe unakataa, tena akizidisha ile dua inakuwa ni kubwa zaidi. Akikwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako wewe na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake, alafu wewe unakataa kuitikia, unaona kwamba ili njambo hii mimi simjui, siwezi kumuitikia. Mtu anakuombea Mungu jamani, alafu unakataa kumuitikia, hii ni hasara iliyoje hii. Na unapomuona Muislamu anakutolea salamu, pata kujua anajaribu kukuambia kwa bwana, mimi ni ndugu yako Muislamu, usiwe na wasiwasi na mimi, usiwe na hofu na mimi, mimi siwezi kufanyia khiana, siwezi kudhulumu, siwezi kumwaga damu yako, siwezi kusema vibaya, siwezi kuharibia jina, siwezi kukuibia. Hii ndo maana ya salamu alaikum. Sasa vipi leo mtu anamtolea mtu salamu alafu anakwenda nyuma ya mgongo wake anaanza kumsema vibaya, anamharibu jina lake? Assalamu alaikum iko wapi hapa? Sasa mtu anakutolea salamu na wewe unakataa, waliadhu billah. Na leo kuna baadhi ya watu hawatoi salamu wala hawatolei watu salamu kwa sababu ya kibri. Labda amesoma kidogo, ana elimu, labda amepata mali hapa duniani, ni tajiri, labda ana cheo kazini, hao wengine wote wako chini yake. Anasema bana, mimi nitawatoleaje salamu hao? Hao ndo wanafaa kunitolea mimi. Hao ni kina nani hawa? Na Mtume anasema inna aula an-nasu billahi man bada'a bisalam. Hakika wale watu ambao wana cheo kubwa mbele ya Mungu ni wale ambao wanawatangulia wenzie kutoa salamu. Wewe unapomuona mwenzie anakuja na wewe unakuja kukutana naye, ndani ya moyo wako umeshaweka kwamba maana mimi ndio nitamtangulia kutoa salamu huyu. Anayetangulia mwenzie kumtolea salamu mbele ya Mungu ana daraja kubwa sana. Na Mtume anasema wa khairuhuma man bada'a bisalam. Na yule aliyekuwa mbora katika Waislamu wawili hawa ni yule ambaye anayetangulia mwenzie kumtolea salamu. Sasa wewe unakataa kumtolea mtu salamu wala kuitikia salamu ya watu kwa sababu ya kibri. Kibri yako itakupeleka wapi? Wewe hata ukiwa na kibri kiasi gani katika dunia hii, hauwezi kuwa bora kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikuwa anakutana na maswahaba anawatolea salamu, anacheka na wao, anawapa mkono, anawakumbatia. Wewe ni kitu gani wewe? Hauwezi kuwa bora kuliko makhalifa wanne, kuliko maswahaba ridwanullah alaihim, ambaye tarehe yao iliandikwa kwa wino ya dhahabu na walikuwa wanatoleana salamu wao kwa wao. Ndio unaona katika alama ya mtu kuwa na kibri ni yule mtu ambaye hawatolei watu salamu na yeye mwenyewe haitikii salamu ya watu. Ndio Mtume akasema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Hatoingia peponi mtu ambaye anaye chembe cha kibri kwenye kifua chake. Ukiwa na chembe kidogo ndani ya kifua chako cha kibri, Mtume anasema huwezi kuingia peponi. Huwezi kuingia peponi. Na kuna baadhi ya watu leo waliadhu billah, unamtolea salamu anakuuliza wewe ni Muislamu wewe? Wewe ni Muislamu? Na umekuwa umemtolea salamu jamani. Na anaweza kuona na hali yote ile ambaye dalili za Uislamu ziko katika mwili wako ama katika nafasi yako ama katika mavazi yako, lakini bado atakuuliza kama wewe ni Muislamu. Atakuuliza kama wewe ni Muislamu. Waliadhu billah wala haula wala quwwata illa billah. Leo kuna baadhi ya watu hawatolei watu salamu wala haitikii salamu ya mtu kwa sababu huyu fulani amepinda, huyu kuna baadhi ya madhambi ambayo anayafanya. Labda anavuta sigara, labda anatafuna miraa, labda anavuta shisha, anavuta bangi, labda ni mlevi mali waliadhu billah, labda ana baadhi ya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Sasa anakataa kumtolea salamu kwa sababu huyu bwana amepinda huyu, ama kuitikia salamu yake. Sasa jambo la kwanza ni Muislamu. Kwa nini wewe leo unashirikiana na shetani kumpiga ndugu yako vita Muislamu? Huyu ndugu yako jamani, usipomtolea salamu
alaikum yako wenda ikawa ni dua kwake yeye, inaweza ikamtoa katika hiyo hali ambayo yuko ndani yake. Wewe unakwenda kushirikiana na sheitani kumpiga ndugu yako Muislamu vita, na ilhali ya kuwa wewe ulikuwa unafaa umkaribie ndugu yako na uweze kumtoa katika hali kama hiyo. Ndio mmoja anatuuliza, jamani, mimi huwa napita katika mtaa wetu nikielekea msikitini katika salati alfajiri, na wakuta baadhi ya vijana wamekaa kwenye barza usiku kucha, wamekaa hapo wanatafuna miraa, wanavuta bangi, wanavuta sigara, wanavuta shisha. Anauliza, jamani, hao watu mimi nafaa kuwatolea salamu? Anauliza msikitini. Nikamuuliza, jamani, watu kama wewe unapopita pale unafanya nini? Unawatolea salamu? Akasema, vipi nitawatolea watu salamu hawa ambao wamepotea hawa? Nitawatoleaje salamu? Nikamwambia, shekhe, unafanya makosa makubwa sana. Wewe unafanya makosa. Wewe watolee salamu na upite, usikae na wao katika maasi yao. Siku nyingine utapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, watakusikiza na wataweza kufuata ambao unawaambia. Lakini leo unakataa kuwatolea salamu, tayari umeshatangaza uadui. Na baadaye utapata nafasi ya kuzungumza na wao, watakuambia, kwanza wewe unatuambia nini wewe? Na wewe mwenyewe hata dini huna, unapita wala salamu hata ututolei. Ututolei, utatuambia kitu gani wewe? Alafu wewe ambao unakataa kuwatolea wenzie salamu, jamani, wewe ndio ambao umekamilika, huna dhambi eh? Wewe huna dhambi? Nani ambaye hana dhambi miongoni mwetu Waislamu? Wewe unajifanya umekamilika sana wewe. Unaanza kuwadharau wengine kwa sababu mambo ambayo wanayafanya. Kumbe wewe pia una yako, lakini yako wewe huoni, unaona ya wenzie. Na wewe ibada ambayo unazifanya imeshakubaliwa hata uanze kuwadharau wengine? Hii swala ambayo unaiswali, nani ambaye anajua kwamba imekubaliwa ama haijakubaliwa? Ni Mungu ndiye ambaye anejua. Umetoa sadaka, umekwenda hija, umejenga msikiti, umefanya khairi. Hakuna anayejua imekubaliwa hiyo ama haijakubaliwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unaanza kuwadharau watu wengine kwa sababu umefanya fanya kijiibada kidogo, unaona wengine wote hawa wamepotea, ni watu motoni, mimi ndo nishaingia peponi, mimi ndo ambaye ninaifahamu dini hao wengine wafahamu, na unaanza kuwahukumu ilhali ilikuwa inatakana ujenge urafiki na wao katika njia nzuri ili uweze kuwaongoza katika njia iliweza kunyoka. Na leo ndo Muislamu, watu ambao wanafaa kuonesha mfano bora katika masala ya kutoa salamu hii ni mashekhe na maulama na makhatibu wa mimbar na maduat na mahufadhi al-Quran na walimu wa madrasa. Hao ndio ambao wanafaa kuonesha mfano bora, kama alivyoonesha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba ambao walikuwa katika mstari wa mbele. Lakini leo unakuta malasafu shadid, kwa sikitiko iliyokuwa kubwa, wanazuoni wengi na mashekhe wengi na makhatibu wa mimbar wengi na walioifadhi Qurani wengi hawatolei watu salamu, na wala hawaitikii salamu ya watu. Unamtolea imamu wa msikiti salamu, anakuitikia huko anaenda. Hey, wa alaikum salam bwana, mambo yako tutaona bwana. Hey, usio na wasiwasi bwana. Sasa hii ni mfano gani jamani kwa baadhi ya maduatu wetu na baadhi ya mashekhe? Na wao ndio walikuwa wanafaa waoneshe mfano. Ndio wanasema Waingereza, if this is the priest, may God bless the congregation. Ikiwa imamu ndio huyu, basi Mungu awahurumie maamuma. Maamuma katika hali mbaya sana. Wewe ndio ulikuwa unafaa uoneshe mfano bora, na kila mmoja wetu aoneshe mfano upande wake. Na hivi ndio Muislamu anatakana awe. Na kwa wanawake ni mbaya zaidi Waislamu. Leo wanawake ndio kabisa hawatoleani salamu. Mwanamke anakutana na mwanamke mwenzie, anampita kana kwamba hamjui, na amevaa hijab kama yeye, amevaa jilbab kama yeye, amevaa niqab kama yeye, lakini anampita kana kwamba huyu si dada yake katika Uislamu. Sasa iko wapi Uislamu? Ndugu Muislamu, sisi ni umma bora. Tupate kujua hiyo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sisi ni umma bora Waislamu. Tumeshachaguliwa kutokana na maumma zingine. Lakini mal asafu shadid, umma bora kwa wengi wetu imebakia kwenye makaratasi na vitabu tu. Tunajisifu tu. Ah, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni Muislamu. Lakini kimatendo wengi wetu sisi sio umma bora. Sio umma bora kimatendo. Na Uislamu ni matendo ya mtu. Uislamu ni matendo. Uislamu sio sura yako bwana. Wala si kazi ambayo unaifanya wewe ya utajiri na ukubwa ambao uko naye. Haiangaliwi hiyo. Inaangaliwa tabia jamani, tabia ya mtu. Na tabia ya mtu ikishaharibika umekwisha. Hata kama unaimiliki hii dunia, na ikiwa tabia yako itakuwa juu, basi wewe umeimiliki hii dunia hata kama huna kitu. Hata kama huna kitu.
hata kama una kitu. Kwa hivyo sisi ni umma bora wa Islamu, tuijenge umma bora hii kwa tabia zetu, na lao tutaijenga na tabia za Kiislamu, wallahi Uislamu utakuwa mbele na kila mmoja wetu ataona mambo ambayo hakutarajia kuwa katika maisha yake. Ndio unaona sisi wengine hapa malasafu shadid tunafadhilisha masalamu zingine isokuwa salamu alaikum. Unakutana na Muislamu anakuwa mkuu na maamkuzi mengine. Haya maamkuzi mengine yanakuja baada ya salamu alaikum. Kwanza kabisa ndugu yako Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ataitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa na mazungumzo mengine yaje. Habari gani nzuri? How are you? How do you do? How do you do? Ha? Mambo vipi? Yanakuja baada ya salamu alaikum. Lakini leo unakuta baadhi ya Waislamu wanakutana wao kwa wao, wanapigiana simu wao kwa wao, hata salamu alaikum hakuna. Wanaanza na maamkuzi mengine, au wanaanza na mazungumzo ambayo inawahusu katika mkutano wao huo. Mtu anazungumza na mdugu yake Muislamu, anakutana naye anamwambia oborauri bwana. Ichionade. Aterere. Mafianta iskawaran. Bonjour. Sasa hizi vitu vitakupeleka wapi mwanzo wewe? Wewe kumwambia mtu hai ndo nini sasa? Hai umepata nini hapa duniani? Hakuna kitu wala akhera hakuna kitu. Unamwambia mtu how do you do? Anakuambia how do you do? Maana yake nini kwanza hii? Kwa sababu Waingereza wanasema how do you do, maana yake umefanya vipi? Yeye pia anakujibu na wewe umefanya vipi? Sasa ndo maana yake nini? Lakini kwa sababu wazungu wanafanya, sisi Waislamu nayo tunaona kwamba haya ndo maendeleo. Lakini angalia, ukimwambia mtu assalamu alaikum, umemuombea dua, na yeye pia anakuombea dua, na amani inaenea katika ardhi, amani inaenea katika ardhi. Kwa hivyo assalamu alaikum inakuja mwanzo kabla ya maamkuzi mengine, lao itakuwa kuna haja ya kuleta maamkuzi mengine. Ndio unamwona Mtume Muhammad alipokwenda Madina, alipohamamaka kwenda Madina, maswahaba wanamgojea, hajulikani yuko wapi, yuko katika hali gani, amedhurika au amevuka salama. Walipomuona mtume wote wakafurahi, na kila mtu alijitokeza, watoto wadogo, watu wazima, wazee, wanawake, wote wakajitokeza, wakaja kumlaki bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa khutba ya kwanza katika mji wa Madina, na hii khutba kwa Kiingereza inaitwa inauguration speech. Inauguration speech ni ile khutba ambaye rais wa nchi ama kiongozi wa nchi anaitoa mara ya mwanzo anapochaguliwa katika nchi. Hata unaona leo kuna uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, atakayechaguliwa atatoa khutba kama hii. Na hii mtume ndo ambaye alianzisha. Hao wanaiga tu. Mtume alitoa khutba ambaye imebeba maneno manne. Akawaambia watu ayuhan nas, enyi watu nyie, afshu salam. Kwanza ameanza enezeni salamu katika ardhi. Enezeni amani, maana yake watu watoleane salamu kila wakati. Afshu salam wa at'imu at'am, na lisheni chakula. Wasilu al-arham, na unginisheni jamaa. Mtafute mtu ambaye anakuhusu damu, watafute wajomba zako, ndugu zako, jamaa zako, mashangazi wako, mahalatu wako, bado wako hai, hata kama nikumpigia simu mtu mara moja kwa wiki tu au kwa mwezi, bwana mjomba nimekupigia kukujulia hali tu, siku nyingi sijakuona. Usingoje mpaka mtu aje afe, sasa ndio wewe unajitokeza. Ulikuwa wapi miaka yote hii? Na saa nyingine huyu mtu alikuwa na matatizo yake ya kiulimwengu, ni mgonjwa anahitaji matibabu, hakuna mtu alimjali, sasa ameshakufa, ndio wewe unajitokeza bwana, gharama ya mazishi yake yote juu yangu mimi bwana, sanda yake mimi ndio ambaye nitanunua, kuchimba kaburi ni juu yangu, wageni wote waliohudhuria hapa chakula yao juu yangu. Wewe ulikuwa wapi wakati huyu bwana alikuwa yuko hai? Unangojea mpaka ameshaanguka na leo ndio unakuja kumtafuta? Wala haula. Mtume anasema wasilu alarham wasallu bil layli wan nas niyam tadkhulu aljannata bis salam. Naamkeni usiku muswali jamani, na watu wamelala, swalini tahajjud ila hali ya kuwa wengine wamelala. Tadkhulu aljannata bis salam, mtaingia peponi kwa amani. Mtu yote ambaye anataka kuingia peponi kwa amani amtolee mwenzie salamu. Wallahi lau waislamu wangelijua fadhila na umuhimu wa kutoleana salamu, hakuna mtu angethubutu kutomtolea mwenzie salamu. Tutakuja kuona hapa wakati kituruhusu Islam. Assalamu alaikum inamuingiza Muislam peponi. Assalamu alaikum inamtoa Muislam ndani ya moto wa Jahannam.
Assalamu alaikum inamfutia muislamu madhambi yake. Assalamu alaikum inaondoa chuki miongoni mwetu. Assalamu alaikum inaleta mapenzi baina yetu. Assalamu alaikum inaleta umoja baina yetu. Assalamu alaikum ambaye ina faida kubwa sana ndani yake, ambaye leo tungeyajua haya tusingeweza kuyachezea wala kuyadharau. Wewe leo unapomuona mtu atoi salamu, unamuona mtu mfano ukipishana naye unamtolea salamu haitikii. Lalao ataitikia na itikia na madharao. Unajua kuna baadhi ya watu kimtolea salamu, basi hata kuitikia yenyewe ni shida. Umemwambia salamu alaikum, kuitikia yenyewe yani kutoka yenyewe inashindwa kutoka. Anashindwa kutoa kuitikia salamu. Sasa unapomuona mtu yeye mwenyewe haitikii salamu ya watu, na wala hawatolei watu salamu, usije siku moja ukasema bwana huyu bwana kila mara nikutana naye haitikii salamu yangu, wala hata siku moja hajawahi kunitolea salamu. Basi mimi pia kuanzia leo simtolei salamu wala sitoitikia salamu yake. Sasa wewe na yeye tofauti iko wapi? Wewe unamlaumu kwa makosa anayofanya, alafu wewe unakwenda kufanya makosa yale yale. Muoneshe mimi ni tofauti na wewe bwana. Na hiyo shimo ambayo umeshaingia ndani yake, mimi sitoingia hapo. Mwenyezi Mungu anasema idfa billati hi ahsan. Toa mfano ile kuwa ni bora. Muoneshe mimi ni Muislamu tofauti na hiyo njia ambayo unataka kunipeleka, sitokwenda. Wewe mtolee salamu. Ameitikia kuitikia ini yake, na hata yabeba yeye, lakini wewe umeshafanya wajibu wako. Usifanye makosa kwa sababu watu leo wanafanya makosa. Angalia leo kuna baadhi ya watu hawatolei watu salamu, ima kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu ya kibri, au kwa sababu mtu labda na madhambi, au kwa sababu labda mtu amepinda, au labda yeye anajiona kwamba yuko mbele kuliko wengine. Lakini hao hao ambao anakataa kuwatolea salamu hapa duniani, lao wanafariki, atakwenda makaburini atawatolea salamu wakiwa ndani ya kaburi. Waliadhu billahi bi Aisha, namuuliza Mtume Rasulullah, idha zurtu al-qubur madha aqul, ewe mtume wa Mungu mimi nitakapozuru makaburi niseme nini? Mtume anamwambia bi Aisha, quli assalamu alaykum ya ahla ad-diyar min al-muslimina wal-mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya wa nahnu lakum at-taba. Kuna riwaya nyingi unafenda na kuna makaburi, unawaambia jamani watu wa makaburi assalamu alaykum. Na makaburini wamelala watu wazuri na watu wabaya, wachaji Mungu wote wako pale, wafungaji wote wako pale, wanaoswali kwa sana wako pale, na majambazi pia wako pale, wahalifu wote wako pale, unawatolea wote salamu. Sasa wewe unangojea mpaka mtu afe ameshazikwa ndio unajua umuhimu wa kumtolea salamu? Wakati alipokuwa yuko hai haukuona umuhimu wowote wa kuweza kumtolea salamu? Ndugu Muislamu, sisi kama Waislamu tunafaa tuoneshe mfano bora katika masala haya. Tunafaa tuoneshe mfano bora, kila mmoja wetu achukue kwamba hii ni majukumu yake na aweze kuyatekeleza kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kuamrisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Ninyi mtakapotolewa salamu, na nyinyi vile vile rudisheni hiyo maamkuzi kwa namna ilivyokuwa bora zaidi, au rudisheni kama mlivyoamkuliwa. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu inahesabiwa, inarekodiwa, unaandikiwa. Maana yake unapotolewa salamu, wewe utakana utoe bora kuliko hiyo ambayo huyu bwana alikutolea. Na kama utaona uwezi kurudisha ile kuwa bora zaidi, basi rudisha ile ile ambayo alikuwa mkuu wewe. Ndio unamuona Mtume sallam siku moja amekaa na maswahaba, akaingia Muislamu mmoja, swahaba mmoja, akasema assalamu alaikum. Baada ya kuitikiwa, Mtume akasema ashara, ana thawabu 10 huyo. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema ana daraja 10 mbele ya Mungu, daraja 10 mbele ya Mungu. Kisha wakakaa, Mtume anaendelea kuzungumza na wao, anawaeleza, wanamuuliza baadhi ya maswali. Akaingia sahaba mwingine baadaye, akasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Baada kumuitikia Mtume akasema 20 20. Wakakaa tena baada ya muda mdogo, akaingia mtu wa tatu akasema
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumuitikia mtume akasema 30, maana yake 30. Maswahaba wakamuuliza mtume, ya Rasulullah, nini hii 10, 20, 30? Mtume akasema unaposema assalamu alaikum unaandikiwa thawabu 10, na unaposema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa rahmatullah, unaandikiwa thawabu 20, na unapozidisha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unaandikiwa thawabu 30. Na hii ni ibada ambayo anayetoa na anayejibu wataandikiwa thawabu kwa namna alivyotoa na kwa namna alivyojibu. Mimi nikikutolea salamu wewe assalamu alaikum, wewe ukajibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe una thawabu 30 na mimi na thawabu 10. Wewe umepata zaidi yangu mimi. Ndio mtume akasema mnapotolewa salamu itikieni kwa namna ilivyokuwa nzuri zaidi. Ilivyokuwa nzuri zaidi maana yake nini? Mtu anapokuambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullah, au mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio namna nzuri zaidi kuliko ile vamba ilikuwa mkuu. Lakini mtume Mwenyezi Mungu anasema au rudduha, ama irudisheni namna ulivyoamkuliwa. Amekutolea salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, itabidi lazima ujibu hivyo hivyo wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si mtu anakuambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe unamwambia wa alaikum salam, ni makosa. Mwenyezi Mungu anasema rudisha kama alivyokuwa mkuu huyu bwana. Na leo kuna baadhi ya watu unamtolea salam assalamu alaikum, anakuambia salam. Salam maana yake shalom, maamkuzi ambayo Wayahudi wanamkuana naye. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wanajaribu kuijuzisha hii kwamba ndo namna Nabii Ibrahim alayhi salam alivyoamkuliwa na malaika walipoingia kwake yeye. Malaika walipoingia kwa Nabii Ibrahim, idh dakhalu alayhi faqalu salama qalu salamun qaumun munkarun qalu salama, yeye mwenyewe akasema salam, lakini wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uongofu uliokuwa bora ni uongofu aliokuja naye bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Ametufundisha namna gani ya kutoa salamu, namna gani ya kuamkuana, namna gani ya kuweza kurudisha, na namna gani unaweza kuyafanya wakati unapotolewa salamu. Kisha ndugu Muislamu, unapoingia ndani nyumba yako au unapoingia katika nyumba ya mtu, toa salamu. Toa salamu ndio kitu ya kwanza hiyo. Mwenyezi Mungu anasema wa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyibatan. Mnapoingia ndani ya manyumba, toweni salamu kwa niaba yenu nyi wenyewe, maana yake watolieni watu wenu salamu. Salamu ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu, salamun qawlan min rabbir rahim. Hii si maamkuzi ya jua kali ambayo unaona watu wanayatumia katika mila zao. Ni maamkuzi aliyoianzisha Mwenyezi Mungu na akamfundisha Adam alayhi salam. Akamwambia Adam, nenda kwa malaika ukawatolee salamu, alafu usikie jawabu ambayo watakwambia. Na hii ndio maamkuzi ambayo kizazi chako, watoto wako wataitumia mpaka kiyama itakaposimama. Adam akaenda kwa malaika akawaambia assalamu alaikum, malaika wakamjibu wakamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndio hii inaendelea mpaka kiyama itakaposimama. Kwa hivyo toleani salamu na unapoingia ile nyumba yako, kitu ya kwanza nitakana utoe salamu. Mtume anasema mtu anapoingia nyumbani kwake, kitu ya kwanza anaomba dua ya kuingia nyumbani. Iwe ni nyumba yako isiwe nyumba yako, soma dua ya kuingia nyumbani. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Ambapo leo Waislamu wengi hii dua haijui. Mtu anaingia ndani ya nyumba, anaingia bila dua, anaingia bila salam, anaingia na shaitani ndani ya nyumba. Yeye mwenyewe hana habari. Lakini unaposoma hii dua ukaingia na salamu alaikum, shaitani wote wanabakia nje. Na kama wako ndani ya nyumba watatoroka, wataenda zao nje. Mtume anasema unasoma hii dua, alafu unapoingia ndani ile nyumba unatoa assalamu alaikum kwa sauti, unawaambia watu assalamu alaikum. Iwe kuna mtu ndani ya nyumba ama hakuna mtu, mtume anasema toa assalamu alaikum kwa sauti. Sasa utakaposema hii dua na ukatoa assalamu alaikum kwa sauti, wale majini katika wale mashaitani ambao wanaishi ndani ya hiyo nyumba, kama ni mmoja atasema na kama ni wengi watasema, leo tumekosa mahali pa kulala, hawezi kulala ndani ya hiyo nyumba. Hii ni hadithi ya mtume. Kisha mtume anasema utakapoanza kula ukasema bismillah, wale majini wanasema la mabita lakum wala asha,
Hatuna mahali pa kulala leo wala hatuna chakula, kwa sababu hawali chakula ambaye imesema bismillah juu yake. Sasa wewe ukifanya hivi kwa muda wa siku tatu, shetani gani atakaa katika nyumba yako ndo Muislamu? Je, ukifanya mwaka nzima? Je, ukiwafundisha watu wako umri wao wote na mke wako na jamaa zako, shetani gani atakaa katika nyumba kama hiyo? Yeye anasema mtu anaingia nyumbani kwake bila dua, hakuna salamu alaikum, hakuna bismillah wakati wa kula. Wale mashaitani wanasema tumepata mahali pa kulala na kuishi na kula. Ndio unaona mtu anapoingia nyumbani kwake anahisi dhiki, hana raha. Anamuona mke wake anatisha, anamuona mke wake anamsumbua, hana utulivu ndani ya nyumba yake. Akiwa nje anaona raha sana, kwa sababu anapoingia ndani ya nyumba anaingia na shetani, na yeye mwenyewe hana habari. Ndugu Muislamu, naona wakati umeshanikata, lakini tamalizia nukta mbili hapa ambaye ni muhimu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu wote kwa ujumla, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad imo katika mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, wallahi hamwezi kuingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu hatta tahabu, wala hamwezi kuamini nyinyi mpaka mpendane. Leo iko wapi mapenzi baina yetu Waislamu? Sasa Mtume anawaambia Waislamu, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salam bainakum. Je, niwaambieni jamani, jambo ambalo mkilifanya nyinyi mtapendana? Mtume akasema toleaneni salamu baina yenu. Leo namkuta mtu maskini anasimama msikitini, anakuja kuomba hapa maskini. Amemtegemea Mungu, ameona niacha niwakimbilie Waislamu. Anatoa salamu hapa, hakuna mtu anamuitikia ila wachache miongoni mwetu. Sasa huyu amesimama ametoa salamu, ni wajibu wewe upate kumuitikia. Ukiwa utaamua kumsaidia usimsaidie, hii ni khiari yako. Lakini usikatae kuitikia salamu yako kwa sababu amesimama kuomba hapa. Na hii ni makosa kubwa ambayo Waislamu wengi wanayafanya, kwa sababu kutoa salamu ni katika fardhi kifaya na kuitikia salamu ni wajib, ni katika haki ya Muislamu. Tume anasema haqqul muslim ala almuslim sittun, katika riwaya khamsatun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita, katika riwaya ni tano. Ya kwanza raddu salam, ni kumrudishia salamu yake, anakuambia salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni haki yake, ni lazima urudishe. Usiporudisha utaandikiwa dhambi. Ndio unaona wewe unapokataa kuitikia salamu ya mtu unaandikiwa dhambi, na wewe mwenyewe hujui. Unaona ni mambo ya maskhara tu, lakini kumbe umemnyima haki yake ndugu yako Muislamu bila wewe kuweza kujua. Mawili ya mwisho wa Uislamu, jambo la kwanza, unapokutana na ndugu yako Muislamu, kutana naye na uso mkunjufu wenye bashasha na kucheka na furaha. Si unakutana na mtu waliadhu billah umekunja uso kama kobe. Kuna baadhi ya watu unakutana naye amekunja uso kama ndimu, hata ndimu ni afadhali tena. Hana raha, hana bashasha, hana furaha. Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Unapokutana na ndugu yako Muislamu na huko unatabasamu, unafurahi, unacheka, hiyo ni sadaka umeandikiwa. Mtume anasema la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Usidharau jambo jema hata kama ni ndogo kiasi gani. Hata lau kukutana na ndugu yako Muislamu huko unatabasamu na kufurahi na kucheka. Unakutana naye, bwana vipi hali yako bwana, siku nyingi sijakuona bwana. Nimefurahi sana kuona, mashallah, siku nyingi. Si unakutana na mtu anakutolea salamu, wewe mwenyewe umekunja uso, hucheki, huna tabasamu, huna furaha, itakupeleka wapi hiyo? Kisha unapokutana na ndugu yako Muislamu, ndugu Muislamu, unatakao unapokutana naye baada ya kumtolea salamu, ikiwa uko karibu naye, basi ni jambo jema ambaye dini imefundisha umpe mkono. Kwani kupeana mikono ni katika jambo kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Mtume sallam anasema idha altaqa almuslimani fayatasafaha, wanapokutana Waislamu wawili wakapeana mikono, madhambi yao yanafutwa kabla hawajaiacha ile mikono ama bado hawajatengana. Bali Mtume anasema idha altaqa almuslimani fayatasafaha tahatat anhuma dhunubuhuma kama yatahatta alwaraqatu alyabisa min ashjara. Wanapokutana Waislamu wawili wakapeana mikono, madhambi yao yanadondoshwa
kama inavodondoka matawi ya mti lokauka kutoka juu ya mti. Yani wewe leo unapotana ndugu yako ukampa mkono, madhambi yenu yanadondoshwa hapa, nyinyi wenyewe hamna habari. Hebu kidogo simama shaka kwa faida tu. Unajua unapokutana ndugu yako Muislamu, jambo la kwanza ukutane naye kwa uso mkunjufu wenye furaha na kucheka, au si bwana? Salamu alaykum, salamu. Vipi hali yako bwana? Siku nyingi yaheri, tujaonana bwana. Vipi? Na ikiwezekana siku nyingi hamjaonana, hamjaonana, umkumbatie manake. Ndio Abdullah Anas bin Malik anasema maswahaba walikuwa wamekutana muda mrefu hawajaonana, wanakumbatiana, wanapangusa vifua vyao. Inaondoa vitu ndani ya vifua. Kisha unapokutana naye unampa mkono. Hii mkono kila ikikaa hapa ndo bora kwenu nyinyi. Tawasalama anasema mtume kwanza alikuwa hatoi hii mkono mpaka huyu bwana aitoe. Na kile kikaa hapa ndo madhambi yenu yanadondoshwa hapa, nyinyi hamna habari. Yanadondoshwa, hamna habari nyinyi. Kisha umpe mkono tena ushike sawa sawa, maana yake nimefurahi. Naona kitu, kuna nguvu, kuna afya hapa na furaha yote. Si leo wewe unakutana ndugu yako Muislamu, kwanza unakutana naye salamu alaykum salam. Salamu alaykum. Unampa mkono kwa mbali. Hata kukaribia hapo utakumkaribia. Na leo mambo ya corona haya yametokea na mingineo, assalamu alaikum, yani unapiga ngumi yani. Yani huyu bwana mimi siwezi kumpa mkono lakini lao nitatoa pesa mfukoni nitampatia, atachukua. Na pesa ndo mbaya zaidi kuliko mkono. Mkono tumetawadha, tumesanitize, pesa imezunguka kwa watu wangapi hata ije mfikie huyu. Mimi nikitoa pesa hapa atachukua, lakini mkono wangu ataogopa. Hata kuna wengine unampatia mkono kwa kibri. Sasa kuna watu wa kibri nayo wapo wamejaa tu. Unampa mkono, hebu leta mkono shekhe. Anakupa nusu nusu. Maana yake wewe kamili haufai bwana. Wewe hufai kupewa kamili. Wewe ni mtu wa nusu yani. Na wengine wanamkuana hivi. Wanamkuana hivi. Hivi. Hii hakuna hii. Wanasema wanazoni hii hakuna. Kumsalimia mtu mpe mkono, unaonesha nguvu. Na wengine wanamkumbatia na ndugu yake Muislamu, anamkumbatia kwa mbali na yeye hata hapo afiki, afiki hapo. Wengine wanakumbatiana kwa miguu. Wala haula wala. Hii yote ni kinyume. Mtume anasema peaneni mikono, madhambi yenu yatafutwa kabla hamjaweza kutengana. Na hivyo ndivyo vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kufundisha. Na jambo lingine ni Muislamu, mnapokutana nyinyi kama ndugu wa Islamu, jambo la kwanza baada ya mshaweza kutoleana salamu ni mpate kujuana. Mnaswali katika msikiti mmoja muda mrefu, mnaishi katika mtaa mmoja, kila mara mnaonana mtaani, assalamu alaikum, assalamu alaikum, salamu mara mbili tatu. Msimamishi ndugu yako Muislamu. Mwambie bwana mimi naitwa fulani. Yeye atakwambia bwana mimi naitwa fulani. Mimi naishi mahali fulani, nafanya kazi mahali fulani. Mimi ndugu yangu ni fulani. Ala ule mimi namjua bwana. Huu ndio Uislamu. At-ta'aruf awwalan ya ikhwata al-iman. Kujuana, introduction ni jambo la kwanza ewe ndugu Muislamu. Ndio unaona wametaja baadhi wanazuoni katika athari imepatikana, ukimuona Muislamu na alama tatu. Hizi ni alama za mtu kutoka mashambani, hata kama amezaliwa town. Ukimuona hizi alama ni mtu kutoka mashambani, hata kama amezaliwa town. Alama ya kwanza, wewe mfano mimi natembea na ndugu yangu hapa. Tunatembea barabarani, tunazungumza, tunakwenda. Mara tunafika katikati ya barabara tunakutana na ndugu yetu Muislamu. Asalamu alaykum, tunamkuana. Mimi namjua ule bwana lakini ndugu yangu hamjui. Bas ndugu yangu anatungojea mbele pale. Mimi nazungumza na huyu dakika mbili tatu. Na muaga anakaenda zake. Kisha mimi na huyu bwana tunaendelea na safari yetu. Huyu ndugu yangu ananiuliza, huyu jamaa ambaye tumesalimiana naye barabarani ni nani, anaitwa nani huyu? Anasema wallahi hata simjui bwana. Huwa naona huwa nakutana naye msikiti, tunaswali naye katika msikiti mmoja tu. Tunaishi mtaa mmoja lakini hata mpaka leo hatujuani. Hii ni alama ya ushamba. Hata kama wewe umezaliwa town, wewe ni mtu kutoka mashambani, tena mashambani malipa ndani kabisa huko. Naona kwamba wakati umejikata, tuna nafasi ya kutaja alama zingine mbili, lakini wacha tutaje kwa haraka haraka tuko faida hii. Alama ya pili ni wewe mfano leo umekwenda ugenini. Umealikwa, wewe ni mgeni. Ama umekushukia kwa mtu. Yule mwenyeji uloshukia kwake, kama ilivyokuwa wajibu, lazima akukirimu. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, amkirimu mgeni wake. Tena siku hiyo mfanyie kitu yote kizuri mpaka mwenyewe aone raha. Ukiweza kumchinjia, mchinjie, muweke mahali pa juu, ale afurahi. Sasa huyu mwenyeji anataka kumkirimu huyu mgeni na huyu mgeni anakataa. Mgeni mwenyeji anamwambia watu wake, jamani mchinjieni kuku huyu jogoo. Au huyu mgeni anasema, mimi nitakula siku mawiki tu bwana. Mwekeni yeye, mtandikieni kitanda, talala juu ya kitanda huyu, tena ile ya gorofa. Anasema hapana bwana, mimi nitalala kwenye mkeka hapa chini.
mpikieni chai ya maziwa ya ngamia nzito, anasema ah, mimi nitakunywa chai ya sturungi tu bwana. Mnulieni soda ya Fanta, anasema hapana, mimi nitakunywa maji tu. Sasa wewe mge mwenyeji nitaka kukirimu, wewe unakataa. Wewe si kama mshamba ni kitu gani? Wewe ni mshamba kuliko watu ambao wametoka mashambani. Na alama ya tatu ni mtu ambaye anamuingia mke wake kama mnyama. Kuna baadhi ya watu wanakula baadhi ya vyakula huku town, wanakwenda katika baadhi ya mahoteli, anakula wali wa nazi kwa nyama nzito ya ng'ombe. Anakuja nyumbani na mashahawa zake, hajaoga, hajapiga mswaki, akiingia tu anamwambia mke wake alala hapo. Ah, haiendi hivyo bwana. Hii ni alama ya ushamba bwana. Hii kitendo cha ndoa ni ibada ambayo watu wanafanya, inatakana maandalizi hasa. Tena siku hiyo ndani ya hii nyumba mwanamke anajitayarisha na mume naye anajitayarisha. Watu wanajulishana mapema manake. Siku hiyo ukiona hii chakula imepikwa, pata kujua leo kuna kazi ya kufanya hapa ndani ya nyumba. Imepikwa muhogo wa nazi kwa samaki ya papa kavu na pilipili yake na kachumbari yake na achari yake, jua leo kuna kazi hapa. Ingia ndani ya, ukiingia nyumbani umeshatoa salamu, umeomba dua, umejulia hali, nenda bafuni, oga, piga mswaki mpaka kwenye ulimi huko mwisho, paka mafuta nazi, paka marashi, vaa nguo iliyokuwa nzuri, na mke wako naye anajifukiza udi. Hii ni kitendo cha ibada, si kitu inafanywa ovyo ovyo tu. Si wewe leo unakwenda kula kashata kwa chai ya rangi, utatekeleza vipi haki za watu jamani? Mke atakukimbia huyu. Alafu baadaye utakuja kusema angalia wanawake wakai na watu. Kumbe wewe mwenyewe ndio huli sawa. Kula. Siku hiyo kula za sawa, ushibe, ujue leo kuna kazi ya kufanya hapa. Na hii ni ibada miongoni mwa ibada iliyokuwa kubwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho waislamu. Leo kuna baadhi ya waislamu. Hii mada ni refu lakini nitakatia hapa. Kuna baadhi ya waislamu leo wamezaliwa ndani ya dini na wameisoma hii dini, na mpaka leo hawajajua namna gani ya kutamka salamu alaikum. Labda kwa sababu ya uzembe wao, au kwa sababu ya kudharao, au kwa sababu walikuta wazee wao wanafanya, ama waliwarithi kwa baba zao, yeye pia anafanya tu. Labda ikiwa kuna mtu amesilimu, au ni mtu ambaye ni tabu, yeye anagumizi, ulimi wake ni mzito, anashindwa kutamka baadhi ya herufi, hapa atasamehewa mtu kama huyu, hana matatizo. Leo kuna baadhi ya watu wanaposilimu anashindwa kutofautisha baina ya herufi katika hii dini. Mfano katika Qur'an anashindwa kutofautisha baina ya ain na ghain, baina ya ha na ha, baina ya ta na ta, baina ya qaf na kaf. Zote anashindwa kutofautisha baina ya ta na ta. Sasa huyu sheria itampa udhuru. Lakini wewe ambao umezaliwa ndani ya dini, ni wajibu kujifundisha salamu alaikum, ukaitamka katika njia iliyokuwa sawa, kwa sababu ni ibada na ni dua unamuombea mtu. Leo unakutana na ndugu Muislamu anakuambia sarara reko. Sasa sarara reko ndo nini? Nini maana yake hii? Au mtu unakutana naye anakuambia salamu alaikum. Salamu alaikum ndo nini sasa? Salamu. Assalamu alaikum. Sio salamu alaikum. Au wengine sala aleko. Sala aleko ndo nini sasa? Wewe umeirithi kwa baba yako? Wewe unakuja kuyafanya wala hujali kwamba hii ni kitendo cha ibada hichi. Mungu anataka uitamke inavyotakana kutamkwa, na wewe warekebishe na wenzie. Mwenyezi Mungu anasema wasiqan ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام عليكم نسيك يا قيامة من يزمب ولا توامكوا كوا السلام عليكم تتمجيب منك التمنبيا وعلينا وعلى عباد الله الصالحين أقول قولي هذا فاستغفروا الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.